Karibu tena. Mwanasheria mkuu Paul Kihara amekata rufaa dhidi ya uamuzi wa mahakama kumtaka Miguna Miguna kulipwa fidia kwa kufurushwa kutoka nchi kinyume na sheria. Afrika Njogu ameandaa taarifa hiyo na nyingine kutoka maeneo mbalimbali. Siku moja tu baada ya mahakama kuamua kuwa mwanaharakati Miguna Miguna ni Mkenya halisi aliyefurushwa kutoka humu nchini kinyume cha sheria na kutaka alipwe fidia ya shilingi milioni 7.2. Mwanasheria mkuu Paul Kihara amekata rufaa dhidi ya uamuzi huo. Kihara anatarajiwa kuwasilisha hoja hiyo mahakamani siku ya Jumatatu. Kwingineko katika kaunti ya Kilifi, mamlaka ya viwanja vya ndege ya Kenya KAA imetoa takriban shilingi milioni 200 zitakazotumika kuwahamisha maskwota kutoka kwenye uwanja wa ndege wa Malindi ili kupanua barabara ya ndege katika uwanja huo. And they're saying we can do a first aid case where as we wait for the expansion of the runway in Malindi, why don't we then allow other players to be able to take guests or tourists to Malindi? As opposed to waiting until the runway is fixed and therefore we can receive charter flights from Europe and other continents. Na hapa jijini Nairobi, shirika la wanakandarasi wa ujenzi wa barabara limeitaka serikali kulipa deni lao la mabilioni ya pesa yanayodaiwa na kampuni mbalimbali za ujenzi humu nchini. Vile vile shirika hilo linaitaka serikali kutekeleza sheria maalum inayozuia makampuni za kigeni kupewa kazi za ujenzi ambazo zinaweza kufanywa na Wakenya. Tukisalia hapa jijini Nairobi, nchi za Kiafrika zimehimizwa kuipa kipaumbele biashara ya kilimo ili kuwezesha kuwepo kwa chakula cha kutosha. Akizungumza katika kongamano la mdahalo wa kilimo, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Goldenscape Peter Wangai amewataka wataalamu wa kilimo barani Afrika kuwaelimisha wakulima kuhusu jinsi ya kupata mavuno maridhawa kutoka kwenye vipande vidogo vya ardhi. I would urge most of our investors to also consider trees investment. You know, this is a new area whereby not so many people are aware of timber investments and their returns. Most of them understand about real estate, construction, apartments. Hatimaye, tamasha ya miziki ya Kiafrika ilifanyika katika kaunti ya Kisumu usiku wa kuamkia leo katika chuo cha Leba cha Tom Mboya, ambapo wanamuziki maarufu wa kitaifa na kimataifa kama vile Saida Karoli na Musa Jakadala walijumuika kuwatumbuiza mashabiki. Tamasha hiyo iliandaliwa na kampuni ya Melamani Promotion ikishirikiana na runinga ya Citizen, Radio Citizen, Viusasa, Ketia's House of Rumba na Idi Achien Trust. Afrika Njogu, runinga ya Citizen.